hata kwingo kulipomajenga tulo. Mimi ndio msemaji wa Raila ambaye anapiga capital city of Nairobi. Na mimi ndio last one wa mheshimiwa Fred Omwela Arado. Arado alisema kiasi yake ni matakwimu kimatavaji wacha. Kwa hivyo watu wa Makadara, mimi nataka kusema hivi. Tumekuwa na uongozi duni hapa Nairobi. Afadhali nini mko na kijana ambaye amezaliwa Makongeni, amelelewa hapa na mkampatia vitu. Kozi zingine, watu wanatoka ushago, wanakuja wananyakua vitu, wanaenda nazo. Nataka kuchallenge young generation. Nimesikia mtena akisema hapa, ati hawatambui mambo ya NCA, atazima waongeleshwe. Mimi nataka niseme hivi. Uongozi si ya kununuliwa. Na hiyo ndio hapa uongozi duni hapa Nairobi. Watu wanakuja, wanakuja wananunua na 200, wakishachukua kura, wanaenda kulitaka pesa yao. Hiyo ndio uongozi sisi hatutaki. Tunataka uongozi mtu akuje aunde sera. Afanye au apatie mabasa. Atengeneze shule. Asaidie asaidie wale watu matibabu tunakuwa hapa Nairobi. Hiyo ndio leadership sisi ambao tunataka. Sisi mmoja hakuja kununua watu. Hiyo ni siasa ilipigwa na wakati. Ya mwisho, mulisikia juzi mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta watu wakimgusa. Baba na Uhuru ni nyumba moja. Ukigusa Uhuru umegusa baba. Ukigusa baba umegusa Uhuru. Mimi nataka niambie watu nasudi hivi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kabla azaliwe alizaliwa kama yeye ni tajiri. Wanasema ukubali hilo. Mheshimiwa Uhuru pana maskini. Leo hii baba yako angekuwa president, ungekuwa maskini. Kwa hivyo nataka niambie wale washenzi ambao wanasema ati Uhuru ameficha pesa kuliko juu. Nataka niwaambie hivi. Nyinyi hamna pesa, hata Ruto ana pesa kuliko Raila Amolo Odinga. Ukisema ni pesa ya kuhesabu, you cannot compare Raila Amolo Odinga with William Ruto. Kwa hivyo nataka niambie washenzi, wacha Uhuru arudi. Nataka tufanye hodi, kila mtu aweke mali yake kwa meza. Kuna watu watengeneza serikali na kuna watu wanafua serikali. Baba ya Uhuru watengeneza serikali. Baba ya Raila Odinga watengeneza serikali. William Ruto suri unapata serikali. Kwa hivyo nataka niseme, hodi tunakuja. Wale watu wamepora Kenya, lazima warudishe pesa. Hapa namna gani? Lazima wafanye nini? Ya mwisho, Makadara His Excellency, the Baba Jaso. Haki ya Mungu hapo umefanya kazi. Na tumezunguka kwa situasi zote. Hapa mimi nasema ni matakwimu kupima kujenga tulo. Kwa hivyo nikimaliza Baba Jaso, mimi nataka niombe wa mama. Huyu ni kiongozi mzaliwa hapa mtaa. Kuna wengine wanatamani kutakuwa kiongozi wa mtaa hakuna. Kwa sababu watu wanakuja, mnawauzia, wanawauzia kura, wakichukua wanaenda. Kwa hivyo mimi nataka sio ni mambo ya kusema ati Baba Jaso 2022, sijui yo, wewe kaniacha kila matako mbili. Kaniacha kila matako mbili. Na kurudi na MCA. MCA ni kinyang'alika ndogo ndogo hii. Hapana tuko na MCA. MCA ni nani? Huyu ni mtu anapigiwa simu na Raila na wanaongea ili 25 minutes. Hata wale ni kupatia sekonda 30.